Wajinga sisi, nikinukuu wimbo wa masikitiko. Ukengeushi, tenga tawala, thulma na unasabaa ni baadhi ya mbinu zinazotumiwa na viongozi wakoloni weusi wa karne ya 21. Hata hivyo, binadamu anajitolea mhanga na kufanya awezalo ili kuhakikisha ya kwamba gurudumu la maisha linazidi kusonga. Hawaruhusu watu wachache waliojazwa na kasumba za kikoloni kuturejesha kwenye utumwa wa kimawazo. Jasho langu, ungane nami Paul Munio kila siku ya Ijumaa katika chuo kikuu cha ZTEC inapokuletea taarifa hii ya jasho langu. Jambo tusilolifahamu ni kama usiku wa giza. Usiwe na pupa, kwani aliye na pupa hadiriki kula tamu. Usikose jasho langu.